Hello guys, it's your boy the Kush ndani ya Embu TV, na leo tuko hapa kwa streets, tuko kwa main gate ya Embu University, na tunataka kuuliza tu swali moja. Tunataka kujua watu watafanya nini na 1 million Kenya shilling. Sasa acha tuone venye watu wanafikiria, venye students hapa watafikiria venye wanaweza fanyia 1 million. Asa, unaitwa nani? Naitwa Wendy Agnes. Kwa which year? Second year education arts. So tulikuwa tunataka kujua aje, ukipewa 1 million sahi utafanyia nini hiyo pesa? Hey y'all, come look at this. 1 million shillings. Oh, first of all, lazima raha, so I'll go somewhere penye sijaenda. And then zingine najisomesha tu, further studies nini nini. So utaendelea kusoma ukiwa na 1 million ama masomo utaacha kwanza kidogo? Ji nice. Siwezi acha masomo. Pesa ndatumia vizuri, but siwezi acha masomo. Ukiwa na 1 million utakuwa unakaa class na amani ama utaenda class ukiwa mlevi? First of all, si levi, alafu iwezi kuwa distraction na masomo yangu, so You serious? Alafu sahi tuseme umepata boyfriend wako na babako anapigwa, utaokoa nani kwanza? Wanapigwa na nani? Tuseme wanapigwa tu na mob, utaokoa nani kwanza? My dad. Yeah. Bwana, so boyfriend wako kwanza? Yeah, kwanza ni kijana, anaweza handle. Anaweza handle hiyo vita. Anaweza handle, but my dad anaweza msaidia, but yeah. Haizi kwa hiyo situation in the first place, so.